Naishukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma, Mheshimiwa Mussa Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wabunge wote mlioko hapa, Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Nurdin Jabir Mruma, Katibu Mkuu BAKWATA, wajumbe wa Baraza la Ulama, wazee wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mussa Zungu na Naibu Spika, nilishamsema, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa BAKWATA, ndugu Shaka Hamdu Shaka, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wote Chama cha Mapinduzi mkoa, kiwemo mama yetu Keti Kamba, viongozi wa vyama vingine vya siasa mliopo nasi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kiboko ya Panya Road, Sheikh Dr. Alhaj Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Eid Mubarak. Naomba nami mniruhusu niongeze sauti yangu katika kumtanguliza na kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa leo kwenye baraza la Idi. Huu ni utamaduni ulioanzishwa na wazee na mababu zetu na kuendelezwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka kadhaa, nasi tunaendelea nao. Katika muktadha huo nitoe pongezi maalum kwa BAKWATA kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Naona ukumbi umejaa, umesheheni. Lakini nikupongezeni pia kwamba katika maandalizi ya shughuli hii mmechukua pia wale ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa neema pengine ya kusikia na kusema, lakini kuna mtu ambaye anawatafsiria. Hili ni jambo kubwa sana, hongereni sana. Ndugu zangu, baraza la Idi ni sehemu ya sherehe za kuadhimisha kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao hutoa mafunzo mengi kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu. Miongoni mwa mafunzo hayo ni upendo baina ya watu wa dini, hali na tamaduni tofauti. Na kwa bahati nzuri mafunzo haya yanaendana na utamaduni wetu wa Tanzania ambao umejengeka katika misingi hiyo ya umoja, upendo, mshikamano baina yetu. Na mapenzi hayo huthibitika zaidi katika siku ya Idi. Kama mnavyoona tulivyo leo hapa, wametambulishwa watu mbalimbali, sote tumejumuika pamoja katika kuadhimisha siku hii. Ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh Mruma kwamba mwaka huu tuliongozwa na miezi mitukufu. Tulianza na Kwaresma kwa wenzetu wa Kristo, siku zao 40, wamebakisha kidogo kumaliza, nasi tukaingia tukafunga Ramadhani. Vipindi vyote viwili hivi vilikuwa ni vipindi maalumu vya mafunzo na kumcha Mungu kwa dini zote mbili, wa Kristo na Waislamu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mafunzo yale tuliyoyapata kipindi hicho kwa pande zote mbili tutaendelea nayo na kufanya Watanzania, waumini wa dini mbalimbali, tuendelee kuishi na maisha ya kumcha Mungu, kwa sababu maisha ya kumcha Mungu ndiyo yanayoleta amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Lakini kubwa jingine, tulishirikiana vyema kwa kufunga, na wale ambao hawakufunga wengine waliacha zile biashara ambazo wanahisi kwa miezi hii
hazikuwa biashara sahihi, lakini hata kuacha matendo ambayo kwa miezi hii hayakuwa matendo sahihi. Niombe sana tuendelee hivyo. Kama hayakuwa sahihi wakati ule, hayatakuwa sahihi wakati mwingine wowote. Kwa hiyo tuendelee na mwendo mwema ambao ndani ya vipindi hivi viwili tumekwenda kupata. Na kwa muktadha huo napenda kuwashukuru Watanzania kwa mshikamano tulionao na unaoendelea kuoneshwa na wafuasi wa dini zetu zote. Aidha, kwa mnasaba huu napenda kutoa shukrani za kipekee kwa ndugu zetu wasio Waislamu waliokuwa pamoja nasi wakati wa kufunga na wakati wa kupata chakula cha futari na kuheshimu funga zetu na maadili yetu kwa kipindi chote mpaka tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi wenzangu kwa tuendelee na mshikamano wetu na tusikubali kabisa kuchezewa na kufarakanishwa kwa misingi ya kidini au kikabila au namna yoyote ile, ili tusiuhatarishe umoja wetu. Katiba yetu imempa kila mmoja uhuru wa kufuata imani yake, na tuendelee kuwa hivyo, lakini kwa mashirikiano bila kuathiri amani na mshikamano wetu. Tujitahidi kuendelea kuishi kwa kuheshimiana na kushirikiana katika raha na shida, kwani hapana faida yoyote katika kugawana kwa misingi ya kidini. Tofauti zetu ni za kimaumbile ya mwanadamu, zisitufanye kuvurugana. Niungane na Sheikh Nuh Jabir kutoa wito kwa Watanzania kutunza na kudumisha usalama na utulivu ndani ya nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tumeambiwa hapa kwamba kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii yetu, na mimi nataka niseme tuna ulezi mkubwa ndani ya nchi yetu, hasa wa vijana wa kike na wa kiume. Na jinsi tunavyosifia maendeleo, jinsi tunavyofungua nchi, tamaduni za kigeni zinakuja. Nami niombe, pamoja na ombi la kwamba somo la dini lifundishwe mashuleni, watu wa serikali tuko hapa tunalichukua, tutakwenda kuliangalia, lakini niombe pia kwamba kama wazazi, kama walezi, tukae kwenye misingi ya kidini, misingi ya kimila, misingi ya tamaduni zetu katika kulea watoto wetu. Tumejisahau kidogo, ukweli ni huo kwamba tumejisahau kidogo. Dunia iko mbele, wazazi tuko nyuma. Kwa hiyo niombe sana, panya rodi tunaowazungumza leo ni watoto wetu. Tumewazaa majumbani kwetu, wana dini zao, lakini hawakukuzwa kwa misingi ya kidini. Lakini hilo ni kundi moja. Kuna makundi mengine ambayo mengine ni fedheha kuyasema hapa. Kwa hiyo wazazi wote wa dini zote, wa Tanzania sote, turidini kwenye misingi ya kidini, mila na desturi zetu katika kukuza watoto wetu. Ni kweli kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa watoto wetu. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi. Lakini vitabu vinatuambia kwamba kama mzazi wewe ni masuuli. Utakwenda kujibu, kwa nini mtoto amekuwa panya rodi? Kwa nini mtoto anapita humo ovyo kama gombe tulinaranda huko? Hata huyo ng'ombe anajua anazunguka kutwa, kinjioni kuna zizi anarudi. Lakini sisi watoto wetu wanajiendea tu, wanafanya wanayoyafanya tu. Naomba sana wazazi wenzangu, turudi kwenye misingi yetu. Ndugu zangu, waumini wenzangu, nishukuru sana kwa taasisi zote za dini kwa ushirikiano mnaotupa ndani ya serikali. Lakini niwashukuru zaidi kwamba nanyi mmekuwa mkijipangia mipango yenu ya maendeleo kuendana na mipango ya serikali. Mmekuwa mkijipangia mipango ya kukuza elimu nchini. Mmekuwa mkijipangia mipango ya afya kama tulivyosikia hapa. Lakini mmejipangia mipango mingi ya maendeleo katika kukuza dini zetu na kukuza taasisi zetu. Mimi niwashukuru na niwahakikishie ushirikiano wa serikali katika kufanya kazi zenu hizo. Na pale mtakapokuwa mmekwazwa mambo ya kodi, mambo ya nini,
basi mje tukae tuzungumze, lakini mipango mnayoipanga iende vizuri, kwa sababu nyinyi mkifanya, serikali tukifanya, maendeleo yanakwenda haraka kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, waumini wenzangu, kama nilivyosema, dini zinafundisha njia bora za maisha. Kwa hiyo viongozi wake wana jukumu kubwa la kuelimisha, kusaidia kadri wawezavyo. Na furaha kuwa tumekuwa na mashirikiano mazuri na viongozi wa dini na taasisi zao katika nyanja mbalimbali. Na kama nilivyosema, serikali iko tayari kushirikiana nanyi. Kwa kuwa leo tuko kwenye shule ya BAKWATA, napenda kuipongeza BAKWATA lakini pia na taasisi nyingine za dini kwa shughuli za maendeleo mnazoendelea kuzifanya. Ndugu zangu, mmezungumzia swala la uviko 19. Nataka niwaambie kwamba serikali tunaendelea na jitihada hizo, ingawa ni kweli kasi ya kuchanja kidogo imepungua, lakini tunajipanga na kampeni kubwa ambayo itakwenda kurudisha kasi ya kuchanja uviko 19. Kwa sasa hivi tumeweza kuchanja watu 3,950,839, sawa sawa karibu na 13% ya kundi tulilokusudia kulichanja. Ukiangalia takwimu hizi, sisi tuko mbele kidogo kuliko hata wenzetu walioanza kabla sisi. Sisi tuko mbele kidogo, na tunaahidi kwamba tutaongeza jitihada katika kufanikisha watu kuchanja. Lakini pamoja na hayo, sasa hivi kunaonekana kuna afueni kidogo ya maradhi haya, lakini waombe ndugu zangu, tusijiache sana. Tusijiache, kwa sababu haya mambo wala hatujui lini kinaibuka kipya kirusi au lini kinakufa kilichopo. Kila kirusi kina jina lake, hatujui vinakotoka, kama ni vya Mungu au vya kutengenezwa. Sasa vovote vile tujiweke tayari. Karibuni humu na katika masafari yangu nilifanya mazungumzo na watu kadhaa. Nilishangazwa na mmoja kati niliozungumza nao, ananiambia, unajua Mheshimiwa Rais, kirusi kijacho kitakuwa kikali zaidi kuliko hiki. Nikamuuliza, umejuaje hivyo? Ni science au ni cha Mungu? Na kama ni cha Mungu, wewe ulikijuaje? Na kama ni science, kwa nini mnavitengeneza? Sasa ndugu zangu, ulimwengu huu sio wetu. Ulimwengu tunaishi sisi wenye imani, wanaishi wasio imani. Kwa hiyo tujitayarishe kwa lolote lile ambalo linakuja. Ombi langu kwenu ni kuendelea kuchukua hadhari katika kujikinga na maradhi haya. Ndugu zangu, waumini wenzangu na ndugu wananchi, katika risala yenu mliosoma mmegusia swala la msikiti ule wa Mohamed wa 6. Nataka niwahakikishie kwamba serikali tunalishughulikia vyema swala hili. Tunalishughulikia vyema swala hili, na kwamba masharti yote ya kiprotokoli za kidiplomasia yanakwenda kufuatwa na msikiti utaendeshwa kwa misingi hiyo. Lakini pamoja na hayo, niungane nanyi kumshukuru sana mfalme wa 6 wa Morocco kwa hisani ile kubwa ambayo ametufanyia. Leo mimi niliingia asubuhi kuswali. Ni msikiti mkubwa, ni msikiti mzuri. Kwa tutajitahidi serikali kuweka mkono wetu ili zile kanuni za kimsikiti kama misikiti yote, na msikiti ule nao tuuendeshe hivyo hivyo. Aidha, inatia moyo kusikia kwamba kwa mwaka huu, kutokana na kupungua kwa uzito au kupungua kwa maradhi ya uviko 19, kuna ruhusa ya watu kwenda hija. Lakini ndugu zangu, kwa kawaida Saudi Arabia huwa inachukua karibu watu milioni 2 dunia nzima, lakini mwaka huu wamefanya nusu yake. Kwa hiyo tunapopewa fursa zozote zile, kwa uchache tutakaopewa, tuzitumie kikamilifu. Na niwaombe sana mnaosimamia hizi safari, tuacheni, hii ni ibada. Kwenda kuchukua fedha za watu tukawadanganya katika hali ngumu kama hii, mtu amejikusuru, amechanga vidola vyake, ametoa, mnadanganya safari ikifika hakuna safari, na nafasi chache tutakazopewa. Ni wasihi sana ndugu zangu,
mnaoshughulikia safari hizi kufanya uadilifu, kuhakikisha kila anayetoa senti yake anapata nafasi ya kwenda kufanya ibada hii. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, tusicheze na suala hili, twendeni tukalifanye vizuri. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu maulama, mashekhe, mufti na makundi yake, kina mama na ndugu zangu wote wa Kiislamu kwa kesha zilizokuwa zikifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na madua yalokuwa yakiombwa. Inshallah Mwenyezi Mungu apokee sala zetu, apokee na dua zetu. Tumefanya jitihada kubwa ya kuomba madua, na hii ndio mwendo tunaotakiwa kwenda, pamoja na jitihada tunazochukua za kulinda usalama, amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Kama si kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama si kwa shani za Mwenyezi Mungu, hatuwezi kutulia namna hii. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani umepita, tumejitahidi na madua. Nami nawashukuru sana, mmeiombea sana nchi yetu, mmeniombea nami Mungu anitie nguvu niweze kufanya kazi kwa zaidi na zaidi. Naomba tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Dua hazina limit. Hatujaambiwa kwenye kitabu chochote kwamba mkifika hapa dua ni basi. Tunaambiwa omba dua, omba dua, omba dua, na Mungu amesema tukimuomba atatupa. Tuendeleeni kuomba inshallah na Mungu atatusikiliza. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa kuwatakia kila laheri, mafanikio na maadhimisho mema ya sikukuu ya Eid al-Fitri, na kuwakumbusha kuchukua kila tahadhari kwenye ajali. Tumeambiwa hapa mambo ya ajali. Bahati waziri yupo, anajua hatua kadhaa tunazochukua ndani ya serikali. Wanasema ajali haina kinga, lakini sio kweli, ajali zina kinga. Kwa tutajitahidi kuchukua hatua za kukinga ajali zisitokee. Lakini nanyi ndugu zetu viongozi wa dini zote, mtusaidie katika majukwaa yenu kusema na watu. Ajali nyingi zinatokea, tafiti tulizonazo, sababu tunazozipata majali yanayopotokea, aidha dereva hakulala, alikuwa na usingizi, kwa ameendesha usingizi umempitia, au dereva amekunywa pombe. Sasa hili la pili, hili la kwanza sisi tutasaidia kupanga masaa dereva ya kuendesha na kuhakikisha polisi wadhibiti madereva wasifanye kazi masaa 24. Lakini hili la pili mtusaidie. Kwa hiyo niombe tu kwamba wote twende tukafanye hizo kazi. Baada ya kusema hayo, nami niseme wa kul aum wa antu bil khairi. Asanteni kwa kunisikiliza na Eid Mubarak. Asanteni sana.